ningetaka tu kusema huu ni wakati msito kwa Kikuyu, na hasa ningetaka kuambia hii vita si kindogo, na niwaambie hii vita si ya Gachagua. Hii ni vita ya Wakikuyu wote. Bila tulifurahia wakati watu viongozi wetu walipiga uhuru mpaka huu Gachagua na wengine wale wako kwa serikali, lakini huu si wakati wa kuulizana nani alipiga uhuru nani hakupiga uhuru. Huu ni wakati wa kujua tuko hatarini, sababu naona viongozi wote wameungana. Huu ni Raila na huu ni Ruto. Kwa sasa sisi tulichagua Ruto tukichukia Raila, tukichukia na tukiongoa Raila. Sasa wameshikana na Raila, hana shughuli na sisi, sababu tulimkataa wakati alisaidia Kibaki, tulimkataa wakati aliyetoa na uhuru. Kwa hivyo he has nothing to lose, he is not happy with us. Kwa hivyo anatumiwa na Ruto. Ruto naye amekuwa akisema msichana peupo kwamba Wakikuyu wamekosea watu wao, na hakuna vile naweza pigana na Kikuyu kama huna kwa serikali. Kwa hivyo sisi tumepea serikali mchana peupe, kwa ni have the 50% of the vote tukapatia Ruto. Sasa hii kampa na tunyonga, sisi ndio tumepea na hii kampa ndio tunyonga. Kwa hivyo ningetaka kuambia watu wetu mahali wapo, viongozi wetu wote, matajiri wetu wote, vijana wetu wote, maina jenga na wale viongozi wote mahali wapo, tukae chini hata kama ni viongozi wa kanisa, tukae chini tujue tuko kwa hatari. Na tukijua na tukiamua kabila yetu, tukiamini hivyo, hii hatari tutadiru na ye. Kama vile tulindiru na msungu, who was a superpower, who was controlling the biggest part of the world then, and we were primitive people then. Hii hatari sio kubwa vile kama wakati ule. Tukishikana, tuko na uwezo. Wale Kikuyu wako anywhere in Kenya, na muambia mjio mko hatarini. Na niwaambie viongozi, wakiongozi wanaishongwa na wale wote wanatuhusa. Amuradha na watu wote wale wa Kiambu, sababu Kiambu ndiye imeongoza kuhusa watu. Ningetaka kuambia viongozi wa Kiambu wote mbali malipo, kutoka sasa nyinyi ni adui wa ground, na hii msiposunga hii kitu si mzuri. Hivyo ningetaka kuomba watu wa Kiambu, viongozi wa Kiambu, mfikirie kampu ya kwenda kuika hiyo vote, sababu mmetuaibisha. Sisi Kiambu kama ni mahali na simika, Kiambu ndio nasimika, na mmetuuza, mmemfanya Kiambu kuwa laughing stock. Na hata Kikuyu wote, wakati mambo ya Gachagua inaongelewa na Kimani, Kimani Ichung'wah na watu wa Kiambu na kina Waiguru, kina wale wote wale, tunaibika tu kama tuliaibika last election when we fought our own Uhuru Kenyatta. Now we are again fighting our own Gachagua. But what I want to tell Kikuyus, this is not about Uhuru, this is not about Gachagua. This is about the community. Tunamalizwa mmoja mmoja, tumalizwa vijana yetu, matajiri wetu, viongozi wetu. Siku moja mtu ataingia kwa Kikuyu anjaribu ni nani? Watoto wetu hawataajiriwa, mabiashara yetu itaharibika, viongozi wetu wote watamalizwa, wale wako kasini watafukuzwa, tutabaki a very useless community without about tutakuwa na ability ya kupigana. Kwa hivyo ningeomba sasa tusikane wote. Uwe uko mtu ya dini, uwe wa siasa, uwe biashara, uwe kijana, uwe nini, maina jenga Gachagua wote, matajiri wote, wote wote wale wako na biashara kubwa. Sababu nimesikia wakati mmoja mtu akiongea kuhusu bila tadiru na benki sawa Kikuyu, atadiru na media ni hawa Kikuyu, biashara zetu gekomba na wao ametuma sakaja kutumaliza Nairobi, ndio Nairobi tutoke tupigane tukiwa Ruiru, from Ruiru. Kwa hivyo hii yote hasara tusipochunga, we have no generation. Kwa hivyo mimi ningeomba viongozi wetu, na hasa viongozi wa Kiambu, mko na nafasi ya kujirekebisha. Na namuonga kwa Mungu wa Kirenyaga, na muomba kwa Mungu yule mimi naamini, yule aisaidia maumau apiga msungu. Na muomba kwa huyo Mungu, watu wote wabadilike, watu wote wakue pamoja, na hiyo kitu ndio itatuokoa.